Yanuwe mwanangu bora kupata. Yanuwe bora kupata mwezi. Hata ufanye nini we? Mimi mzee kijana. Mzee kijana wapi unidanga? Kwanza mimi na wewe nani nzamboi? Mimi na wewe nani HB? Wewe uje kwa mapozi. Mimi na wewe nani HB? Unisikii. Mibongi la nzamboi ni na watoto watamu, watoto wazuri, watoto wakali. Ah, watoto wakali wapi ushazeeka wewe sasa hivi wanakukataa? Nikataa bibi. Sindo tunakula vitu adimu. Tunakula vitu adimu tunakula wote. Ya tunakula wote hiyo. Ila mimi uniwezi. Wewe mwenyewe uniwezi. Mimi vitu vyangu kwanza nikikuonyesha. Wewe ulele utatamani wewe mwenyewe. Wewe. Mimi nakwambia uniwezi. Una watoto wazuri kuliko mimi. Oa, na watoto wazuri wakali. Watoto wa kushiba. Ni bwana tamba huyo wewe hizi hivi ulivyo mtoto mtu utampata hivi uli na atakutaka nani kwanza kwanza huyo mtoto mzuri atakutaka nani wewe atakutaka nani na nithibitishia je kama una mtoto mzuri unanithibitishia au tuweke bado tuoneshane watoto haina shida haina shida haina shida bali ndio haina shida tuone basi tunaweka bado wewe kinyago akutaka nani tuweke bado mpigie demo hapo basi aje tumuone pia wewe mimi anza wewe mimi ndo nina kujibu wewe ndo unaanza kunitambishia anza wewe nianze mimi wewe ndo unaanza kunitambishia kwa inabidi uanze wewe unaogopa kwa hiyo mimi nimekwambia bora kupata wewe una lolote wewe mimi nakwambia uniwezi yani uniwezi wewe unifikie hata kidogo mpigie basi simu bibi yako nimuone nimtasimini tuone si umpigie sasa anza wewe naanza hadi nini sasa mtoto na mkubwa nani anaanza Ayo vipi za. Mpigie. Marida basi mimi nampigia. Mpigie. Haina no. Yeye. Yeah. Nani fanya wewe kidume kumbe una lolote? Ngoja nimpigie. Atakutaka nani? Tulia. Ha? Demo utamfuata demo. Inaita. Unalisha watu. Labda akutake kwa vile una hela hela. Na bila hela ni mwanadamu. Ee habari? Na mimi mzima. Sote ni kama mtu mzima. Uko wapi? Nataka kama mnaenda. Ah. Basi nakuomba mara moja uje hapa. Mimi niko hapa nakusubiri. Kama kweli. Ah, sawa. Chapo. Nakuja. Kirida sasa muziki unakuja. Nikifurugo bi nani akutake wewe kifurugo. Ah, mpigie nawe mpigie. Mimi sina shida. Wewe ni mwana wa kwako kwanza. Hakutuone. Sikilizie basi wapi. Mimi nakwambia uniwezi. Una nini wewe? Mimi bonge la HB mimi ni Samboy wewe. Sasa una wewe Samboy gani? Una sura kama msingi bebe wewe atakutaka nani wewe? Hiyo una hiyo ndio. Ni mwingine. Ni ndugu. Mimi ndo mwenye nashika ndugu ndo la duniani. Ona, vitu vimetulia viko hapa, vitu viko hapa. Ndio cha mchongoko. Lemu kama mjongoko kidevu cha aina gani? Kweli. Ndoyo. Shikamo. Hello mara dunia. Mambo. Nzima rafiki. Nzuri. Ndondon. Lemu, umeona mkweo? Nimeona. Wewe ndo mkweo bwana. Mhm. Umeona mzee? Ndio. Wewe ndo rafiki yangu sana. Ndondo mneo wewe? Ndio. Mpenda. Ndiyo. Haa? Na mpendea nini? Ana kuuliza uliza tu sichukie sana. Ila kwa kwe. Umemwona lakini? Umemwona ila mwendani. Mwendani mbongo la beautiful mtoto mzuri. Mtoto mzuri? Ya ila mwenye mwendani. Kwa hivyo tuchapendana kwa. Pendana huko wapi. Mama boa ina shida wewe nenda tu na shughuli zako. Sawa bibi niko nimesikukuona. Haya hata mimi alikuwa amekumisi. Haya mimi naenda jamani. Nianza kule nitapitia. Haya karibu. Mama mpatapata ni muonga mihela au? Mihela wapi? Nimeimbisha tu. Hakuna jamii wala nini. Kinyama kitu. Vipi lakini unapoona? Kidogo kwa mbali lakini sio kivile. Kwa mbali wapo zimeadu umesema atuendane wewe kwa mbali. Umetumia dawa. Ah sijatumia dawa. Wewe kutake nani umetumia dawa? Sasa ngoja nikuitoa kwangu uone kazi. Ngoja nikuitoa kwangu. Ane dai kitu kibovu. Bwana mdogo ngoja tu. Ngoja tuone huo mpira ulokufa. Ndio sana kwa kibotabu na vingine. Hata mkononi ajao pepo kija na peperushwa. Afanye na mgogoro demu gani hapa ina mgogoro. Hata mzee kile chuma. Ala. Baby.
Hebu zamani njoo hapa kwa mtu mfupi. Nakuita kwa mtu mfupi kuliko wote duniani. Njoo kidogo. Mwanangu sasa ndo namchanga mwanangu zile mbegu zile nimepata wapi zimebambikiwa. Hebu njoo kwanza. Ah. Okay. Anakuja. Hata sasa nasikia dada. Kweli. Ndio unajua mimi baba yako niko vizuri. Kwamba ng'ombe azeki maini. Ah wewe ushasikia. Bibi nangu. Nani nikija na kile kama kibakola kile na wazimu nini? Ngoja uone maisha. Baba wewe uone mtoto. Mtoto kanyoka. Unaona kazi, unaona kazi. Unaona maisha hiyo. Unaona mtoto huyo? Hizi mimi ndo zeki mtoto zeki rangi hiyo. Baby ndo mtoto rangi mtoto. Baby. Sio umefufa. Amekufa na mtoto. Baby. Wow. Na kwa kweli. Jamani. Na kwa kweli. Mbona angalia baby? Poa. Takambe ndo wangu. Hata nikikwambia nitafanikiwa basi. Na kwa kweli. Umeona na duniani ndoto yangu ya mtume hiyo? Nimekumisi jamani. I love you. Hii meme nangu, hii anangalia pembeni yeye. Anaona donge, wana maisha. Mimi anaitwa nani? Huyo anaitwa Bora Kupata. Anaitwa Bora Kupata, Bora Kupata. Ni mbegu moja. Bora Kupata. Basi sana sija kadipeta kadipo nani. Mbegu. Ila kwa kwa. Basi bwana sija kadisikia namna gani vipi? Mpenzi wangu anaenda tu usimtie machungu zaidi. Mwanao. Mtangulie. Niwe tangulie mimi nakuja mwanao. Ah mwanangu. Mhm. Mbizi huyo anaubizani. Ana na mabebi. Ila bebe nangu. Bye. Ah bye. Usimwage mara kwa mara utaota usiku nenda. Ila bebe nangu. Utaota bye bye hiyo bibi. Mwana kinona mwana mtoto rangi ya mtume hiyo. Afu nanyala wewe ndo ule mwewe ule. Mtoto mwembamba kama ukuna chochia jikoni. Ah wewe ila mfikiwa kwangu. Yombi. Mtoto wako ah wewe anifikiwa kwangu. Hiyo bi sasa huyo anatoka sasa hivi au huyo mwingine? Huyo anatoka sasa hivi ah. Eh. Ah wewe. Hamfikii hiyo vipi? Mimi ndo nakwambia. Mm. Huyo anataka kumpatia kama kumpatia mbuyu mtoto la dunia mtoto mweupe. Unaifanya kwa hiyo unajifanya umenifunika. Vibaya mno wewe. Kuna nini wewe? Ngoja nipige simu. Eh, unamwita tena? Ndiyo. Usimwambie umenifunika. Kwani shida nini? Sio nimejifanya mimi kufunika, mimi kufunika. Sawa, basi mimi nimekubali wewe umenifunika. Ngoja nipige. Halo. Mtoto ana rangi ya mtume. Mambo. Mtoto ana nene moja mibusu rafiki mvua mwa. Mtoto anaweza mimi. Wapi? Wapi? Ah, uko nyumbani. Anapenda ushindani na babake. Sasa kwa mara moja nyumbani. Anapenda ushindani. Unamwita mwingine. Hata umwite nani? Sasa mimi. Sasa mwingine anamwita sasa ndo hatari duniani huyo. Anambia kwamba mimi nakuitia balaa duniani. Achana na huyo sasa. Sio mbona kila kitu cha mtume kile? Sawa. Ni kwenda na wewe hata kutaka nani? Unanifunika. Anakutaka nani wewe? Ha? Imani. Razizi. Hayo sikia kwa kwanza. Hata nini? Ah. Hata mtosha kweli. Au mpenzi wangu. Mwa. Mimi shikamo baba. Ni nani wewe mseki? Shikamo hiyo bibi. Au rafiki yangu tu. Ah. Mpenzi Kingwendu. Ah Kingwendu. Mpenzi Kingwendu. Mama ndo ndo kwisi. Ah, shida nini kuniita haraka haraka hii? Hamna, sije tunajua tena kwa nini sikukuona. Sawa, tumemwona mtoto mtoro moyo. Bona na jana kwa nini gani nimesikukuona. Sasa mtendezi mwenye kumisi. Haujapika? Au ndo mwana uvivu mpaka nikupikie. Ndio nikupikie. Ya Mungu. Zee umeona? Nimeona. Wewe ndo mke wangu. Mtoto una hatari waje. Waje kwa kukia bahati mbaya, kibahati mbaya kikwangukia sana kupunja samsingi unafungwa piu piu. Ah mzee, sipi sio kichoto yana. Mtoto una hatari, wewe unatumia dawa wewe sio buli. Mama. Abe. Mama tuko pamoja. Eh. Ana maneno. Mzee Kigudu. Mzee Kingwendu. Kingwendu. Jina lenyewe la tisha.
Hadi ni ndevu wote. Kwa dunia kijiji. Bwana mimi kwako nimemsifia japo kwa ulinifunika. Ndio maana. Kubali basi. Ndio maana ukawa mfupi. Wewe ndio mshindi. Na kwa nini mshindi? Shilingi 250. Vipi lakini umeionaje hicho? We. Eh? Wewe utakufa mdomo wazi.